aje ni aje, karibu tena hapa Riba Mtaani. Mimi naitwa Kama. Riba Mtaani ni program ya mayuto wa mtaani, place yenye tunabonga staff ambazo zina affect mayuto wa mtaani. Tunaangazia story ya mental health. Mental health ni ability ya mse kukopu na stress za kila siku za maisha na kuishi maisha ambaye inambamba yeye, na pia anaendelea kufanya shughuli ambazo zinajenga taifa, so wako productive. Leo nataka tuongele one of the mental conditions ambaye ni depression. Depression, naweza nikasema vile mimi naielewa ni hivi. Depression ni ile place, yani ama status ama condition ambayo umefika kwa life, unaona una hope, unaona una need ya kuendelea kuishi, yani hauko happy, hauna furaha. Na hii kukosa furaha si ile ya kawaida. Yani umekosa furaha for so long. Kuna wale wanasema maybe more than 2 weeks, wengine wanasema more than 1 month, yani unakaa tu hakuna vitu zinakubamba. So history ya depression iko hivi. Yani si ati unakosa tu furaha kama vile msame kukosea so unakasirika. Ni ati kila kitu haikubambi. Zile vitu ulikuwa unafanyaga kitambo za kukunice ama za kujinice sasa hazikubambi kabisa. For example, kitambo labda ulikuwa unapendaga kwenda kucheza ball. Siku hizi unaenda kwa field una feel hii ni kuwaste time mazee, hii ni nice. Ulikuwa unapenda kuwatch ma movie, but sasa hata ukiweka movie kali aje, wasio wanabambika niyo movie, lakini uko like mazee, hii movie iko down. Yani vitu zote zenye una undergo ziko down, yani unaziona zikiwa down na hakuna kitu inakufurahisha. Alafu unaanza kufeel una hope kwa maisha, unashangaa life yako ilikuwa inaendaje, kunaendaje. So hiyo ni depression. Na depression ziko mara mbili. Kuna ile, wacha niite depression ya kawa, ile ya kawaida juu ya situations. For example, sasa hivi kamwishoka kwa karibu kufika na una do ya rent. Unacheki vile sasa mafikiri yako yote iko kwa kutafuta rent. So hata wasoki kwambia ni aje, come to watch movie, huwezi concentrate na movie juu level yako ya kuconcentrate iko down, una feel yani una feel sasa yani stress imezidi juu huyu landi anakama. Alafu tuseme mwezi ipite, landi anakupigia simu daily, anakuja amekushonta kutupa nje ya ikeja. Na check sasa depression inaanza kuingia, stress imepita sasa level ya stress, unaanza kuwa depressed. But kuna ule msimu mwenye akishapata hiyo doa alipe pambazane na landi, life yake furaha inarudi, anaanza kujienjoy maisha vizuri. Yani hiyo episode yenye ilikuwa inafanya apate depression imepita. But kuna wale wenye hata akipata hiyo do bado anaendelea kukua depressed, just ako like sajo nimepata next month je, na hiyo month inafuata hii mwaka nitatoboa kweli, sasa jumaze nitaendelea kuishi hapa ama nirudi tu ocha. Yani umse sasa ameanza kuingia pale deep into depression, unaona. Umse sasa hata umuitie wax, anaenda anachapa job anapata pesa, anatimiza mahitaji yake ya siku, anakula poa, analala, yani kuna msana mtretenda atamfungia nyumba, lakini umsi hayuko happy.